Kisumu Dala Wachopo. Argentina is a part of bao. France is a part of bao. Why World Cup? They love to support Argentina. I think France have quality players. Nashukuru sana SportPesa kwa wametuletea World Cup mpaka kwa mlango sahi. Waruwa kuujo SportPesa Kisumu City. Tunashinda tulikuwa tumeshinda. Lakini sasa vijana bana sijui wamefanya. Mtu anapiga aje penalty nje. Leo naye nilikuwa natafia Argentina ushindi. Lionel Messi. Mean he deserves it. But pesa kataa kuluskua. Tumekafunga hapa hivi Kisumu na Argentina imebeba hii kitu. Na hapa hivi tunashukuru sana kwa wale wase wote tumekuwa nao from the beginning till now. Until next time, tuendelee kucheza na SportPesa.